Bro, nataka kuambia Magoa aache comrades wafungue shule next year. Stop wasting your time. Stop wasting good time because that is where you go wrong. Where I wanted to keep convince? It is too late. It is too late. It's never too late. Wacha tujaribu bahati. Hello. Mimi naitwa Magoa Hassan Magoa. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa King Georges. What the hell do you want? I just wanted you to push school reopening to January next year. Stop wasting your time. I'm sorry, what? Stop wasting your time. Are we together? Yeah. Oya bana. Si uko unasikiza hata request za comrade for once. It will not happen. You are headache. That is what you are, headache. Ay. Oya kiongos. Yeah. Tuko na shida bana. Shida iko wapi? Kwani wewe uji rafiki yako anataka tufungue shule? Hao? Si namna hiyo. Oya kiongos. Yeah. Did you smoke something before you came here this morning? Yeah. Solomon, take this man away. Uncle Sam. Eh? Imagine nasikia shule zinafunguliwa before next year. Wewe unajuaje? Nataka ututetee bana, tusifungue saa hii. No, hiyo hapana. Situliambiwa ni wewe unaweza tetea comrades. Alafu saa hii tena unaturuka. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. God, why now? God have mercy upon us. Oya, commander. My friend. Imagine shule zinafunguliwa. You are not serious. Ile sabu ilikushindanga ilikuwa gani? 2019 minus 50. Washa toa di timetable. Tunafungua tu hivi na exam ya statistic. Kwanini aje naona tu machozi kitiririka? Inaniumiza roho yangu kabisa. Kabisa nasikia kama naweza aenda kukaa kwa mwezi. Ama naweza aenda sijui kwa mlima gani nikae huko. Worry less bro, nimechora mwa Kenya kila topic. Bora ukae tu kando yangu uko safe. My God. Mimi nakwambia unaenda bali. I'm sorry. Hello, naongea na nani? Naongea na DJ Shiti mwenyewe. AKA Carolite Jones. Ni wewe nilikuwa natafuta. Umesikia shule zinafunguliwa? Ati? Umesema nini? Shule zinafunguliwa next month. How sure are you? How sure are you? Niko 1000% sure. Waendelea tu kuuliza maswali hapa. Na ulikula pati ya school fees ukisema utajaza na pesa za kazi mtaani. Hai! Hai! Hai, nitaambia nini watu? Waziri, si mashule zinafunguliwa? Nobody has spoken about reopening. Waambia comrades ukweli bana, acha chocha. Tafadhali. Are you sure? Nobody has spoken about reopening. Bro, you are a liar. You are a liar!